Leo nina ujumbe kwa ndugu zangu, jirani zangu, rafiki zangu, nchi ya Kenya. Kiniuliza leo taifa la pili ambalo liko moyoni mwako, kitoa nchi yako ya Tanzania, basi nitasema nchi ya Kenya. Moyoni mwangu Mungu ameipa kibali sana. Ni moja ya taifa ninaloliombea sana baada ya taifa langu la Tanzania. Mwaka majuzi nilitoa ujumbe 2021 mwezi wa kwanza, nilipokuwa natoa unabii kwa habari ya nchi yangu ya Tanzania, nikazungumza na kwa habari ya nchi ya Kenya. Siku moja nilipokuwa natoa unabii kwa habari ya mauti ya rais wetu Magufuli, nikatoa unabii na kwa habari ya nchi ya Kenya. Wale ambao waliufuatilia waliona, na kama hujafuatilia unaweza ukarudi ukaangalia. Niliona mtu amekaa na simu yake inaita, lakini simu haipokelewi. Inapiga kelele sana kwa sauti ya juu, lakini haipokelewi. Na baadaye Bwana akaniambia maana ya hayo maono. Akaniambia yule unayemwona amekaa pale ni mimi, na ile simu ni nchi ya Kenya. Wanaomba, wananiita, lakini sitasikia. Na nikautoa unabii kwenye mtandao, japo walikuja Wakenya wengi ambao waliniuliza kwa nini useme kwa habari ya nchi yako. Sikujibu chochote kwa sababu Bwana aliniambia niseme, na nikasema. Na baadaye Bwana akaniambia kwa habari ya uchaguzi, na nikasema kanisani, nikawaambia ninaona amani baada ya uchaguzi. Uchaguzi naona amani. Wakati wa uchaguzi, sio baada. Wakati wa uchaguzi naona amani, lakini baada ya uchaguzi ninaona simu inaita ipokelewi. Kwa mara ya kwanza katika nchi ya ndugu zangu, mtakuwa mashahidi, pametokea maandamano ya muda mrefu kuliko wakati wowote ambao nchi yetu ya Kenya imewahi kupitia maandamano. Na watu wanafikiri ni moyo mgumu wa rais kuto kukaa chini na kukubaliana na ndugu yake. Lakini kama wewe ni mtu wa rohoni, utaelewa maana ya yale maono. Kwa nini miaka yote mlikuwa mkiita, mnakubaliana? Kwa nini sasa hamkubaliani? Maana moyo wa mfalme ni kama maji mikononi mwa Bwana, anaugeuza anakotaka yeye. Kwa hiyo mfalme hana nguvu ya kukataa kile ambacho Mungu anataka. Kwa nini Mungu amemtia rais wenu moyo mgumu kwa kuto kukubali kukaa chini na kuelewana na ndugu zake? Hilo ni fumbo. Endeleeni kuliombea mbele za Bwana. Lakini leo nimekuja na ujumbe mwingine ambao Mungu alisema na mimi, sio leo, kwa muda tu nyuma kidogo, lakini leo ndio Roho Mungu amenijalia kusema. Na kwa sababu bado nyakati zake hazijafika, wacha niseme. Na ninaomba muombee, kwa sababu haya yako mbele, yamejiandaa kutukia kwa ajili ya taifa la Kenya. Niliona maono kwanza kabla Mungu hajaniambia kitu. Niliona maono, nikaona bendera ya Kenya ikiwa imewekwa juu ya mlima, na ikawa inaongezewa urefu, ikawa inaendelea kupanda kwenda juu. Nikaiona imeenda juu sana kuliko bendera nyingi za Afrika, ikiwemo na bendera yangu. Nilipoendelea kuiona bendera inaenda juu, ikafika mahali bendera ikasimama, ikaanza kugeuka. Yaani kama upepo hauendi tena mwelekeo mmoja, ikawa bendera inageukia upande mwingine
mara inageuka upande mwingine, mara inageuka upande mwingine, mara inageuka upande mwingine, kisha ikalala. Ni kama upepo tena haupo, unaoipuliza ile bendera iendelee kupeperuka. Nafahamu wote mnajua kwamba bendera inapokuwa inapulizwa na upepo inatembea hivi, lakini upepo kama hamna inalala. Nikaona bendera imelala. Moyo wangu ukawa umeingiwa na hofu kwamba hiki kitu kinamaanisha nini? Nikasikia sauti inaniambia kwamba Mungu atamtumia huyu mtawala aliyepo katika nchi ya Kenya kuinua hii nchi zaidi ya mataifa mengi katika Afrika. Tutaanza kuona kuinuliwa kwa spidi kubwa kuliko mataifa yote yaliyoizunguka nchi ya Kenya. Mungu atamtumia kuipeleka juu nchi ya Kenya. Lakini liko anga ambalo adui amejiandaa kuhakikisha kwamba haitavuka anga hilo. Ndio maana ile bendera ikaanza kugeuka, inageuka, inapambana kupita kwenye lile anga. Lakini lile anga limesimama, haliko tayari. Na mwisho wa siku bendera ikalala. Ndiko mahali ambako ule uchumi unaokua utaishia hapo. Baada ya hayo maono nikaanza kumwomba Mungu mara kwa mara. Nipoendelea kuomba Mungu, yakanijia maono tena siku nyingine. Yote nayaongea leo. Nikaona kuna mahali kuna pande mbili barabara, afu kuna pande mbili. Upande huu kuna mji na upande huu kuna mji. Na kwenye ile barabara pakatokea shimo. Lilikuwepo shimo ambalo halionekani lakini lipo ndani ya ile barabara. Kwenye ile shimo ambalo nimeliona, ambalo nilikuwa sijaliona mwanzo maana nimesema limetokea, wakatoka nyoka ndani ya ile shimo. Mmoja akaelekea upande mmoja wa barabara na mwingine akaelekea upande wa pili wa barabara. Na baada ya hapo nikamuona mtu amesimama kwenye ile barabara, ameshika upinde. Kwanza akapiga upande mmoja wa barabara, na baadaye tena akapiga na upande wa pili wa barabara. Nikauona mshale umeenda ukagonga kwenye nyumba kubwa ya kifahari sana iliyokuwa upande wa mmoja wa barabara. Tena baadaye nikaona mshale ule mwingine umeenda kupiga nyumba ambayo sio kubwa sana katika upande wa pili wa barabara. Japo katika nyumba za huku upande wa pili ilikuwa ni nyumba kubwa kuliko nyumba zote za upande wa pili, lakini upande huu ni jengo kubwa sana. Nikaendelea kuyaombea maono hayo, kwa maana nilimuona nyoka mmoja ameelekea upande huu na nyoka mwingine ameelekea upande huu. Baada ya maombi ya mara kwa mara na muda mrefu, Bwana akasema na mimi, akaniambia upande huu mmoja unaouona ni upande wa chama tawala, na upande wa pili unaouona ni upande wa upinzani. Akaniambia yako yaliyokusudiwa na kuzimu kwa ajili ya taifa la Kenya. Akaniambia yule uliyemuona katikati ya barabara ni adui, amesimama njiani. Akaniambia lile ni shambulizi ambalo amelituma. Ule mshale aliopiga upande wa kwanza wa barabara na upande wa pili ni mashambulizi. Shambulizi la kwanza amelilenga juu ya kichwa cha taifa, na shambulizi la pili amelilenga juu ya kichwa cha upinzani. Kwa hiyo niseme, ndugu zangu wa Kenya,
waombeeni viongozi wenu, kwa sababu maono haya hayapendezi kabisa kwenye macho. Mimi niliwaambia ndugu zangu wa nchi yangu tuombe kwa ajili ya kiongozi wetu. Tuliomba, lakini sijui kama hatukuomba inavyotakiwa, na akatupata yaliyotupata. Na nyinyi Bwana anatuma ujumbe huu juu ya taifa lenu. Muombeeni kiongozi wenu mkuu, na muombeeni kiongozi wenu mkuu wa upinzani, kwa kuwa adui ameandaa shambulio. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Iombeeni afya ya kiongozi wenu. Ombeeni mwili wake. Ombeeni tumbo lake. Naongea kwa lugha ngumu kidogo. Ombeeni tumbo lake. Ombeeni na moyo wake. Mungu amjalie afya njema, apite vipindi vyote salama, maana shetani anamwazia mabaya. Lakini cha ajabu ni kwamba shetani amepania juu ya taifa lenu, anawaza mabaya tena kwa habari ya upinzani wenu. Ombeeni upande wa pili, Bwana amjalie neema kiongozi wenu wa upinzani, amjalie afya. Haya ni maneno ambayo waombaji inatakiwa muyaelewe sana. Kuna uwezekano wakati mwingine kwa sababu ya ubinadamu hatuwezi kuelewa umuhimu wa watu wanaotupinga, lakini naweza nikasema kwamba taifa lolote ambalo lina mtu anayeweza kutoa sauti ya kupinga yale mnayokosea kufanya, ama kwa nia njema ama kwa nia mbaya, analisaidia taifa. Maana unayeongoza utakuwa unaongoza kwa umakini. Kwa hiyo kuwa na mtu anayekukosoa wakati mwingine inaumiza moyo, kwa sababu anaongea mambo mengine ambayo moyoni mwako huyafurahii, lakini anakuongezea umakini. Anaweza akaonekana kama hana mchango mkubwa kwa taifa lenu, eti kwa sababu amewapinga miaka mingi kila tawala ambayo imetokea. Lakini nataka niseme kitu, anaweza akawa amechangia mchango mkubwa sana wa kulisaidia taifa lenu kufika hapo, kwa sababu kila utawala kuna mtu ulikuwa unamuogopa. Hawakuwa huru kufanya wanavyotaka, maana ukiamua kufanya mema, anayekupinga hana nguvu, lakini ukifanya mabaya, anayekupinga anapata nguvu. Ufalme mwenye haki ukitawala, wapinzani hawana nguvu, kwa sababu hawana sababu ya kupinga. Ila waovu wakitawala, wanaopinga wana nguvu, kwa sababu wanayo sababu juu ya utawala huo. Kwa nasema hayo kwa lengo jema tu, siko upande wa mtu yoyote, ila nasema tu kwamba ombeeni pande zote, maana shetani hajasimama kwa ajili ya mtawala mmoja tu, amesimama pande zote. Hasa muombeeni kiongozi wenu mkuu wa taifa, ili Mungu ampe afya njema, ampe hekima na busara ya kuwatawala mpaka pale ambako Mungu amekusudia, alitoe taifa lenu mahali pamoja kwenda mahali pengine. Ninawaambia Kenya, Mungu amewakumbuka sana. Naweza nikaongea maneno haya na wengine wakanipinga, kwa kuwa wakafikiri naongea kwa ajili ya interest binafsi, lakini nasema Mungu amewakumbuka sana kwa ajili ya mustakabali wa taifa lenu. Amewakumbuka sana kwa ajili ya mustakabali wa taifa lenu. Mtakao yaona baada ya miaka mingapi mbele, yatafanya muyakumbuke maneno ambayo nimewaambia sasa. Ila muombeeni. Muombeeni afya yake, muombeeni tumbo lake, muombeeni moyo wake, lakini pia muombeeni kiongozi kuu wa upinzani. Miaka hii ya utawala, hii ya utawala
adui amekusudia kuyafanya haya. Sijajua miaka yenu ya utawala ya awamu mbili ni miaka mingapi, lakini ndani ya miaka hii ya awamu mbili kuna jambo ambalo shetani amelikusudia pande zote. Anataka kupiga alafu ainue utawala anaotaka yeye, ili alitokomeze taifa lenu lisionekane tena katika ile hali ambayo Mungu amekumbuka. Ule unabii unaohusu simu inaita ipokelewi, iliwahi kutolea ufafanuzi, lakini ule unabii wake hujatoka mtandaoni kwa sababu ya kamera hazikurekodiwa vizuri, lakini itoa ufafanuzi yake kwamba wafanye nini ili Mungu alete utulivu. Mungu anijalie neema, watakaporekebisha watautoa huo ujumbe. Mungu awabariki ndugu zangu wa Kenya, na waombea na nawapenda katika jina la Bwana majeshi. Shalom. Ufalme wa Mungu kwa mataifa yote. Amen.